Karibu kwa channel yangu ya YouTube. Na leo nataka kuwafunza jinsi ya kufanya wiring kwa nyumba single room. Yaani nyumba ambayo ni single ambayo iko na socket moja na inawashwa na taa moja kwa hii wire ambayo inaitwa twin with earth. Nyumba zingine tunafanya na single, zingine twin with earth. Sasa tukitumia twin with earth tunatumia junction box. So hii ni main switch, hii inaitwa splitter switch, na hii inaitwa wooden board. Inaitwa wooden board, alafu hii ni mahali tunapata moto yetu kutoka. Hii inaitwa MCB ama double pole, na tunatumia ya 63 amps. Alafu na hii inaitwa rail, hii ni ya kushika hii kwa ukuta isitetemeke. Hii, so nataka tufanye hii wiring yetu kidogo ya nyumba ndogo. Sasa kwanza tutachukua moto kutoka kwa, lazima uweke off kwanza main switch. Hii main switch yako ya meter box, hii ndio inatumia kama meter box. Hii ni ya ndani ya nyumba. Sasa tunatumia live yetu, tunaingisha direct ama waya yetu ambayo iko na moto. Na unakaza. Na neutral yetu ndio hiyo tumefunga. Neutral inatokea hapa chini na inaingilia pande moja ya juu, na live ambayo ni waya inabeba moto iko pande ya right, na juu ni pande ya right. Sasa hii hafi yetu tungeifunga kwa board, lakini hatuna board. Sasa hii tunaassume hii imefungwa kwa board. Tunaingisha kwa, tunaifunga kwa main switch hapa. Neutral yetu ama waya nyeusi yetu inafungwa pande ya kulia kwa main switch, ndio inatolewa hapa juu. Main switch zingine zinakuwa zimeandikwa, lakini hii haijaandikwa. Sasa unaweka upande wa kulia. Upande wa kulia, alafu ambayo inabeba moto ambayo ni nyekundu au red tunaifunga upande wa kushoto. Unahakikisha umekaza. Alafu hii hafi yetu hapa chini hapa kuna mahali inafaa kufungwa. Unaingisha, unafunga hapo chini. Unahakikisha umekaza. Sababu bila hati mtu akitumia vitu za stima kama kuka atapigwa shock, kama shower atapigwa shock. Kwa hivyo hati lazima ikue, hati ni ya kuzuia mtu asipigwe shock. Sasa tutashikanisha soketi yetu ndio hii. Lakini hapa kuna fuse mbili. Fuse moja huwa ya mataa, ingine huwa ya socket. Yaani ya kwamba socket ikileta shida inakata ya socket peke yake. Haitaguzwa. Lakini kukiwa na short pande ya mataa, hii fuse ya mataa ndio itakatika, alafu hii ya socket itabaki. Kwa hivyo utakuwa unaona TV lakini mataa iwaki. Sasa tunataka tushikanishe afi yetu. Tunashikanisha hapa. Hapa kuna mahali chini hapa nyuma, mahali unafunga hapo. Kuna main switch ambazo zimeandikwa na zingine hazijaandikwa. Alafu neutral yetu hii unaingisha pande ya kulia, sababu ukiwasha ndio itachukua neutral kutoka hapa chini ipeleke juu. Alafu hii nyekundu yetu ambayo ni ya kubeba moto inachukulia pande ya juu ya fuse. Pande ya juu ya fuse. Ikiachukulia pande ya fuse, sasa hiyo iko na fuse yake ya kipekee, haitatumia na mataa. Alafu tunashikanisha hii waya ambayo haina ngozi, itafungwa mahali imeandikwa earth ama mahali kuna ishara ya earth. Hii nyekundu yetu tutaifunga mahali imeandikwa L, yani live.
Hiyo ndio waya ambayo huwa na moto. Alafu hii nyeusi ndio neutral, mahali imeandikwa N ndio mahali unafunga hapo. Mahali imeandikwa N. Sasa hapa tumemaliza connection yetu ya socket, tumemaliza. Sasa tunataka tupe taa. Sasa taa lazima tutumie junction box. Socket huwa inachukua direct moja kwa moja hadi kwa kutoka kwa main switch hadi kwa socket direct, hiyo hakuna mahali inapita kwa junction box. Sasa tunachukua waya yetu hapa, tuna connect nyekundu, tunaifunga mahali imeandikwa common, imeandikwa common. Nafunga mahali imeandikwa common. Alafu sababu hizi waya huwa zinakuja kama ziko na nyaya tatu ndani, hii ya katikati ambayo ni haina ngozi hatutaitumia sababu tunatumia waya, tunawasha taa moja. Sasa hii nyeusi ndio tutafunga mahali imeandikwa live 1 L1, yani live 1. Live 1. Sasa hii waya ambayo ni nyeusi ukiona kwa junction box usifunge kwa neutral sababu hiyo itakuwa ni short. Alafu tunachukua waya yetu ingine, tunatoa sasa neutral. Nyeusi yetu tunaitoa pale juu ambayo ni neutral. Ndiyo hii junction box iweze kupata moto. Alafu hii nyekundu yetu inatoka kwa hii fuse ingine. Ya socket tuitoa kwa pande hii. Sasa ya matatu natoa kwa pande hii. Unahakikisha umekaza vilivyo. Alafu sasa hii ni moto ambayo hii ndio inaleta moto kwa junction box. Sasa nyekundu unaileta kwa terminal moja hapa na nyeusi unaileta kwa terminal moja. Kwa terminal moja boda zisiguzane. Sasa kabla ufanye kitu kingine, nyeusi ambayo inaenda kwa mataa inashikana pamoja na hiyo ambayo imetoka kwa main switch. Hii ambayo inaenda kwa taa inashikana na ile ambayo imetoka huku. Ndio usichanganyikiwe ukakuja ukafunga nyeusi zote pamoja ikue short. Sasa hiyo unaweka, umeshafunga hivyo. Sasa neutral ambayo ni nyeusi imeenda direct paka kwa taa. Sasa tumebaki kuipea moto. Hii nyeusi utashikanisha na nyekundu ambayo imetoa kwa main switch. Hii nyeusi utashikana na nyekundu. Utashikanisha na nyekundu. Alafu hii nyekundu ingine utashikanisha na hii nyekundu ambayo inaenda kwa taa. Inaenda kwa taa. Sasa connection yetu tumemaliza. Connection yetu tumemaliza. Sasa tunarudisha fuse yetu. Hii ni fuse ya socket, tunaweka kwa socket. Alafu hii ni fuse ya mataa, tunaweka kwa mataa. Sasa hii switch, hii fuse, hii main switch haiwezi waka kama haujaweka hii screw hapa. Lazima hii screw uweke hapo ndio main switch iweze kuwaka. Imetengenezwa hivyo ndio mtu ambaye ajui stima asiweze kuwasha. Sasa hii lazima ufunge ndio iweze kuwaka. Sasa main switch yetu. Oh. Sasa iko sawa. Ndio hiyo.
Sasa moto yetu imefika vizuri. Ona iko on, unawasha. Hii ni wiring ya nyumba ndogo ambayo ni ya tuseme ni ndio sitting room, ndio bedroom au kwa lugha nyingine inaitwa bedsitter. Alafu moto yetu ya socket ndio hii imefika. Sasa wiring yetu imeisha. Sasa next video nitawaonyesha vile unaweza washa taa mbili au taa tatu za nyuza rooms tatu tofauti. Like and subscribe kwa channel yangu. Asanteni sana.